Taarifa tunazozipata hivi sasa ni kuwa mhubiri wa New Life Prayer Center and Church ameweza kukamatwa na makachero wa DCI siku moja baada ya kuhojiwa. Coast Regional Commissioner Roda Onyancha amesema kuwa mhubiri huyu alikamatwa Makueni Kilifi County kwa madai ya vifo kuripotiwa katika kanisa lake. Kando na hayo aliamrisha kanisa lake kufungwa mara moja. Kwa sasa amefikishwa Mombasa kwa uchunguzi zaidi, lakini Pastor Ezekiel mwenyewe ameweza kuyatua.